naitwa Utawezana. Mtoto wa shule kwani wewe usalimiange watu? Unapita tu hivyo. Hivyo tu ndio mwanafunzi wangu shule na makoha. Utashinda ukiniita Utawezana. Kuweza, hata sikuiti tena mtoto wa shule, msupa mrembo, nitaweza, mimi sishindu, mimi nitaweza. Kuwezana nitaweza. Hebu kwanza nikuulize, kama mwalimu wangu alishindwa, uko sure utawezana? Kwani alicharipu? Mimi niko sawa, mimi hebu nicharipu, mimi nitawezana. Usinilinganisha mimi na mwalimu, mwalimu anachoto kushika chokaa, juu kufanya kitu ingine. We kuja ni kupenda, lakini ukishindwa. Oh, naona kama mimi nimeshika choko, naona mimi mkono yangu inachoka kushika choka kweli. By the way, hiyo ndio kasi nilisomea na I can do it fantastically and physically a professional. Ehe, hafu hii inakuwa hivi, yes. 9 plus 5 plus 9 is 954. Kasi tulikuwa tunafanya kilasi nursery. Na huyo mwalimu wangu wa head teacher. Ah, wewe umeweza hata kuliko ule mwalimu wetu nikimpelekea na chakula. Ndio, najua huyo mwalimu wako angeweza. Ndio mwambie kama acha qualify, akuje nimpeleke Harvard University, amalize masomo yake na akuwe qualified. Si kushinda hapa na kushindwa kutogoe sana. Naamini siku moja utakuja. Naamini maisha yangu yabadili. Naamini bila wewe mimi siwezi.